kuwajali. Sisi sote ni familia, upendo ndio nguzo ya dunia. Tunategemeana, hey, pamoja tuna nguvu moja. Tunategemeana, oh yes, upendo utafunika kila kona. Hakuna mdogo hakuna mdogo, hakuna mkubwa, kila mmoja ana thamani yake. Tushikane mikono, tujenge kesho, kwa moyo safi tutaweza. Tunategemeana, hey, pamoja tuna nguvu moja. Tunategemeana, oh yeah, upendo utafunika kila kona. Grace of God, charity, tunaishi kwa upendo wa kweli. Tunaamini, tunategemeana. Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukataa, ila Mungu akatukumbatia. Je, ni nani angeweza kutuinua, kutuweka juu? Maana kila mtu alitukataa, ila Mungu akatuinua. Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikataa, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Amefanya Mungu, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Je, ni nani angeweza kutukubali jinsi tulivyo? Maana kila mtu alitukataa,
ila Mungu akatukubali. Si elimu zetu, si ujuzi wetu, ila neema yake imetuweka hapa. Haikuwa rahisi vile namna neema yako inafanya, hakuna elimu inaweza fanya. Hata kama ikishindana, hata kama ikipambana, neema yako itashinda. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mkuu, uketie mahali pa juu na pasiri palipoinuka. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Ni mchana ulio mwema, umependezwa sisi wana wako tuwepo mahali hapa. Tumekuja katika kituo hiki kama maandiko yako yanavyotuagiza. Umetuumba wewe ili tukutumikie wewe kwa namna moja ama nyingine. Umetuumba wewe ili tutunze uumbaji wako. Umetuumba ili tufanye mapenzi yako. Kama maandiko ya Biblia yanavyosema, umetuleta tena mahali hapa. Endelea kuwa pamoja nasi. Endelea kutumulikia wewe Bwana, endelea kutuangazia, endelea kutufunika sisi wana wako. Endelea kutusaidia katika kila jambo litakaloendelea hapa, katika kila ratiba ambayo itaendelea hapa. Mungu, mguse kila mmoja mmoja aliyefika hapa, mguse mtoto mmoja mmoja. Nahitaji kuona furaha ya kila mmoja mmoja, kuona na kuchukulia umuhimu wa jambo hili. Endelea kuwa pamoja nasi, tufunike, tupiganie kwa damu ya Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wasalamu alaikum.
Mwanakondoo ameshinda. Basi mimi niliyopo mbele yenu ninaitwa Sister Dativa Msilu, mlezi na msimamizi wa mahali hapa. Mahali hapa tupo masista wawili, mwenzangu hayupo kidogo, Sister Jema Mwilapwa, na walezi wangu wapo kwenye pikapika kidogo, lakini wapo wawili, ni Upendo Chatanda na Modesta Mdemu. Mahali hapa wapo watoto na watoto 27. Watoto 27 wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Wapo wa sekondari ndio nao watoto 5, ambapo wa kiume wapo watoto 4 na wa kike yupo 1. Ninao ambao hawajaanza shule watoto 3, na walioko shule ya msingi wapo 19. Au shule ya msingi wamegawanyika sehemu mbili. Wapo wanaosoma boarding na wapo wasiosoma boarding. Wasiosoma boarding wapo 17, wanaosoma boarding wapo 2. Na wao wapo, kuna mfadhili fulani anayewafadhilia. Wangeweza kuwapeleka wote, lakini hawa 2 wakiwa, mmoja akiwa na mahitaji maalum, lakini mmoja akasema walau awe safari moja na mwenzake, asionekane mwenzake yuko peke yake. Na wenyewe wapo, yupo wa kike na wa kiume. Mwanzilishi wa kituo hiki ni Padri Bruno Mgaya wa jimbo la Njombe, wakati akiwa anafundisha seminari ya Mafinga, jimbo la Iringa, kwa sasa jimbo la Mafinga. Kituo hiki kimeanza mwaka 1996 ndipo alipoanzisha. Wakati anaanzisha hiyo mwaka 1996 alianza kikiwa kina watoto 4, ambapo wa kike wakiwa 2 na wa kiume 2. Padri huyo Bruno Mgaya wakati anaanzisha alianza na walezi na kina mama kama nilivyosema hapo awali. Lengo akihofia lile kwamba asije akaacha nini, kwamba watoto hawa wasije wakaendelea kuteseka na nini. Father huyu Bruno Mgaya wakati anaanza, nyumba yake ya kwanza iko hapa. Naweza mkawa mmefika saa hizi mlivyoona, mnaona imepigwa chopping kwa nje, lakini kwa ndani ukitazama, ukiingia kule utaona uhalisia. Ni bado ile kama za nyumbani kwetu wale tuliozaliwa zamani. Kuna zile za matope ambazo tuipo tu ya kawaida. Na hiyo yeye kadiri yeye amesema isifanye nini? Tusiharibu hiyo nyumba. Kwa hiyo mpaka sasa ipo na tunaendelea walau kufugia wanyama wadogo kama sungura, simbilisi na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ipo mahali hapa. Padri huyu Mgaya wakati huu alipokuwa anaanzisha alikuwa yeye peke yake, hakuwa na msaidizi mwingine. Na ndipo baadaye father huyu akaamua kuondoka na kwenda kurudi jimboni kwake. Jimboni kwake ambako ni Njombe. Na huko Njombe kwa sasa anaishi sehemu inayoitwa Ibumila. Ibumila ambako kule ana watoto wengine 110. Na wenyewe wote hao wanakaa nao pale pale, na kule anaweza amejenga sehemu ambayo ni kubwa zaidi, kuna nyumba kama 7. Na hizo nyumba 7 zimegawanyika katika makundi. Ni sawa na hapa, kwa nini agawanye makundi? Lengo huyu mlezi, kila nyumba iwe na mlezi wake, aweze kumfikia huyu mtoto. Hapa watoto 27 hawa wamegawanyika sehemu hizi 2. Wapo nyumba namba 2 na hapo nyumba namba 1. Nyumba namba 1 iliyoanza ni hii huku, nyumba namba 2 ni hii huku. Nyumba namba 1 ina mlezi wake ambaye na watoto 14. Na nyumba namba 2 na watoto 10 na ngapi? 13. Wote hawa wanahudumiwa na huyu Mgaya, lakini na sisi tukiwa wasaidizi wake na waandamizi wake mahali hapa. Basi wakati huo Father Mgaya ameanzisha hiyo 96, akaendelea 2016 ndipo alipokuja kupata masista walioenda kufanya kazi kule Ibumila. Wakiwa kule ndipo alipopata wito kwamba masista hawa
aweze kuwapata waende kumsaidia kazi nyingine ambayo ipo wapi? Hapa Mafinga Yerusalemu, kwamba tuendeleze ile kazi yake aliyokuwa anaifanya. Na ndipo na sisi tulipoweza kufanya nini? Kupokea, na tunaendeleza kwa sehemu kadiri ya uwezo wetu na nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa nguvu zenu na misaada yenu tunaweza. Tunasema asante sana, na Mungu aendelee kuwabariki mnapoendelea kuja na kuendelea kututembelea mahali hapa. Basi mahali hapa naweza nikasema tunajishughulisha zaidi na vitu mbalimbali kama vile ufugaji wa kuku, ng'ombe, sungura, bata na nguruwe. Hao wote tunao na tunaendelea kushughulika. Lengo letu ni kupata kidogo kitu kwa ajili ya kuendelea kulisukuma hili gurudumu la Yesu, ili siku moja tuweze kufika mahali panapofanya nini? Panapostahili. Na lengo na yeye huyu mtoto aje kuona kwamba kumbe nilitoka pale, lakini sasa saizi ni mtu mzima ambaye anaweza kufanya nini? Kujitegemea. Basi mahali hapa wakati mwanzilishi anaanzisha, yeye tamaa yake ilikuwa kuu mtoto huyu aweze kuanza toka miaka 3 mpaka miaka 13. Lakini kwa sababu ya mazingira kuwa ni sio rafiki kwa watoto wetu, naweza kusema kwa wale walio sekondari na nini, ndio maana tuko nao hapa. Basi kituo ndicho kinaendelea kufanya nini? Kuwaendeleza, kuwasomesha mpaka saizi wapo form 4 na wengine walishamaliza wakiwa mahali hapa. Naweza mkauliza baadaye kwa nini wanaendelea wako hapa na kabisa miaka 13? Ni kwa sababu ya mazingira sio rafiki. Na hapa tunaolea watoto sio walio yatima moja kwa moja. Unaweza huyu hapa ukageuka akakwambia mimi nina baba na mama, lakini kwa sababu ya mazingira sio rafiki hatutumii vile, lakini mazingira sio rafiki na ndio maana wako hapa. Kwa hiyo tunao walio yatima kabisa hawana baba wala mama, lakini tunao pia walio na baba na mama lakini mazingira yao sio rafiki. Na kwenda kuwapata lazima tunafuata kule kwao, kwenda kujua historia yake na kuona mazingira yake, ndipo tunafika naye mahali hapa. Kwa hiyo niseme kwa kifupi au kwa kirefu ndivyo ilivyo. Lakini mahali hapa vile vile changamoto zipo ambazo zimeanza kutatulika kupitia ninyi wenyewe. Inawezekana ninyi wenyewe mnaweza kusema sisi mbona hatujatoa chochote, lakini kwa sala zenu na ile kufikiri tu kwamba kufika hapa ni moja ya chochote ambacho kinaweza kimefanya nini? Tunaweza kusaidia mahali hapa. Mahali hapa kwamba changamoto iliyopo zaidi mnaweza mkaona ustawi wa jamii walituzuia kwamba tusiendelee kupokea watoto. Umeona mmoja ameniuliza mbona watoto ni wachache? Kama kilianza 96 nilipoongea naye hapo nje. Lakini kama msikumwambia kwamba nini sababu. Sababu mojawapo ni kwamba mazingira sio rafiki kwa huyu mtoto. Zaidi mtaona hakuna fence. Hakuna fence na mtaona pale kama tumeanza fence kidogo ambayo tunaendelea kufanya nini? Kuiendeleza. Na tunaieleza kwa mtindo gani? Kwa sadaka mnazotoa nyinyi ambazo zinaweza zikatusaidia. Mwanzilisha endelezi kwa sababu gani? Kule aliko tayari ana sehemu kubwa, watoto 110 na watoto sehemu nyingine watoto 11, hapa 27. Tayari ana mzigo ulio mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mtindo huo huyu mwanzilishi mpaka hapo akasema naomba tu mnisaidie. Kwa sisi tunaendelea kumsaidia, lakini naye kidogo kidogo kitu anatoa, lakini hawezi kukizi na kufikisha mahali pale panapofanya nini? Panapotakiwa. Lakini kwa mtindo changamoto ni hiyo ya ukuta. Na changamoto nyingine ilikuwepo ya visima, lakini visima tayari tulishafanya nini? Wao tulishakichimba kile alichokwenda kwa sababu ilikuwa maji ya kunywa hamna yaliyo safi na salama. Ile 2021 tulipozuiliwa. Lakini changamoto nyingine ni umbali mrefu wa watoto kwenda shuleni. Mtoto huyu aliyo hapo saizi wa chekechea yeye atembee kutoka hapa mpaka shuleni pale, kama mmepita shule ya msingi Changalawe mmeiona, si ndio? Ile shule kutoka hapa mpaka kule ni kilomita 6. Sasa mtoto huyu atembee mpaka kule inakuwa changamoto, na ndio maana huyu hapa yuko kule wapi? Southern, kwa sababu mmemwona utembeaji wake na saizi walau ana cover vizuri, lakini mwanzoni usingeweza kutarajia kwamba atembee mpaka kule. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto mmoja wapo. Kwa hiyo zaidi yaliyo makuu ni fence pamoja na umbali mrefu. Kwa hiyo kwa sala zenu na maombi yenu siku moja tuje tukizi hivyo vigezo ili ustawi wa jamii watupe kibali cha kuendelea kufanya nini?
kupokea watoto. Niseme asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Pia asanteni familia kwa kutunga mkono. Yote ni matendo ya Mungu. Ipo siku hapa tutakuja tena, watoto watakuwa wengi zaidi. Kuhusu hilo mama, hata usijali, watawakubalia tu. Lakini pia kwa hapa nimekuja kama ni mkuu wa msafara, yaani kwamba ule usafiri ndo nasimamia mimi hapa. Lakini pia sipo peke yangu mimi, wote waliovaa hizi t-shirt nyeupe ni viongozi. Watajitambulisha wenyewe kwa majina yao na cheo chao katika uongozi huu. Karibu kila mtu aombe. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako Bwana isipunguke mahali hapa, bali ikazidi kwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kamati ya Grace of God katika safari yao ya kuelekea kituo hiki cha Yerusalemu kimekuja na zawadi ambayo itakuwa ukumbusho kwa mahali hapa. Katika hiki kituo tunataka tushare kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja kwa njia ya keki hii ambayo tutaishiriki kwa pamoja. Hii keki tunaifungua, tunaikata kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Jamani, makofi jamani. Wewe chezea keki wewe. Unachagua. Pale sister anamlisha mwenyekiti keki. Ziweke zile nyimbo. Ndio mipango ya Mungu kwa siku ya leo ilikuwa hii hapa. Hiyo ikae chaje pale. Herufi N. Nehemia. Herufi W tena. Waebrania. Herufi M. Mathayo. Wewe bora kelele. Naribu nimesema anayekuwa mbele. Jamani. Nabadilisha herufi M. Wadada. Tunakuja herufi Z. Safi sana. Haya. Wadada hao. Wadada tushinda. Ni hao watoto. Wewe sio umeshinda. Hapa. Herufi yake na dada yake. Anacheza na dada yake. Maria kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Chagua dada yako, dada yako, dada yako. Unamrudisha maendeleo. Anacheza na dada yake. Anacheza na dada yake. Azia kule kwa kaka kule. Nenda kwa kaka kule. Praise of God family.